All right, welcome to my YouTube channel, Julius the Worshipper. Wherever you are, enda pale kwa subscribe. Pale kwa YouTube account, hit on subscribe. And kwa pale kwa kakengele, you hit on arat. Na tutumaini ya komba, tutaweza kubalikiwa. On keyboard, tukonae Hosea Maina. Ndiye atakuwa kichezea keyboard na najua ya komba, tutabalikiwa. Kalibu. So Christo, oke galola, oke ndoa waku. Dashange tekona ya, gala yele liage dima. Nomogambo wa Jesu Christo, oke galola, oke ndoa waku. Follow the wakombo mi papa inge kenda kugwa kafangwe kwaku joyo ni alaika. Ajabu niliokoka mimi najua, nilipokuwa kipofu moyoni ikanifungua macho najua. Ni kwa neema ya ajabu niliokoka mimi najua, nilipokuwa kipofu moyoni ikanifungua macho najua. Neema hiyo, pasipo neema singeokoka. Neema hiyo, pasipo neema singeokoka. Mateso japo moja mimi nalijua, ni kwa neema ya kipekee nitafika mbinguni salama. Panapo majaribu na mateso
Japo moja mimi nanijua ni kwa neema ya kipekee nitafika mbinguni salama. Neema hiyo, neema hiyo, pasipo neema singeokoka. Neema hiyo, neema hiyo, pasipo neema singeokoka. Ogopate upa Mungu na sina shaka kamwe moyoni nitafika mbinguni salama. Kwa neema hii nilijua kumuogopate upa Mungu na sina shaka kamwe moyoni nitafika mbinguni salama. Neema hiyo, neema hiyo, pasipo neema singeokoka. Neema hiyo, neema hiyo, pasipo neema singeokoka. Kinyano wa Yeshua na siage mwioko kapoke tumekandwa